Where, my friend, hii story ya Millicent Moraa imeniuma sana. Juu guys, mimi nilikuwa nafikiria mwili wa Millicent Moraa ushafika Kenya, kumbe bado. Sasa usiku ndio nimeona story ya Millicent Moraa kwa Citizen TV. Guys, Millicent Moraa alienda Saudi Arabia March this year. Ebu sikizeni hii video. Mimi nataka kupea mademo wenye wako Kenya free advice. Na msinilipe. Ni usitamani kukuja Garu. Kabisa. Kaeni kwenu mama. Gulf usikuje. Mesikia mama? Yenye video yake lastly aliongea. Na uniambia kwa nini aliongea hivyo akiwa Saudi Arabia. Na before musikize, kitu yenye iliua Millicent Moraa Saudi Arabia, amemaliza tu 2 months Saudi Arabia, amekufa. Imagine guys, amekuwa akikomplainia kwa agent ambaye ni Gilbert, akimwambia Gilbert, boss wangu wa mwanamke ananitaka kimapenzi, na Millicent akafosiwa kunywa kariva between ka huyo mwanamke na akamunyoa jua kukukua na otherwise. Akaambia Gilbert. Gilbert akamwambia toka uende kwa ofisi. Millicent akatoka akaenda kwa ofisi. Kwenda kwa ofisi ya Saudi Arabia, ule boss akamkujia tena. So, ofisi ya Saudi Arabia ikaongea Kiarabu na huyu mwanamke, wakasikizana, ule Millicent akarudi tena kwa ile nyumba. Na ni kitu ambacho nashindanga kuambia kila siku, usiitikie kurudi kwa nyumba kama umeshaitoka, watakuua. Millicent ameuliwa vibaya sana, my friend. Hii story yake nilifanya 1 month ago. Na bado I was so surprised kuona bado mwili uko Saudi Arabia. Gilbert, kumbuka, wacha tusikie hii nini yenye aliongea Millicent Moraa, alafu tuendele. Mimi nataka kupea mademo wenye wako Kenya free advice. Na msinilipe. Ni usitamani kukuja Garu. Kabisa. Kaeni kwenu mama. Gulf usikuje. Mesikia mama? Yeah guys, ndio hiyo mmesikia vile ameongea. Unafikiria ni kwa nini aliongea hivyo, alafu all of a sudden ikasemekana amekufa. Unajua hii video, hii ni video nimefanya ku screenshot ya Millicent Moraa ni kama it was a kind of dedication to her mom, akisema vile mamake alikufa, vile ana miss mamake. Aya, na pia hii video, hii screenshot ingine, mnaona nime screenshot tu video yake akiongelelea vile alikuwa anahesabu miezi, akisema 2026 March ndio atarudi tena Kenya. Oh my gosh, so unfortunately Gilbert ndio alikuwa agent wake. Lakini guys, mumeona kwa Citizen, father-in-law wa Millicent Moraa anasema uyo Gilbert ashiki hata simu zake. Na ile ya mwisho alishika, alimwambia, wacha kushinda ukinipigia simu, pia mimi niko Kenya. Imagine, uyo ni agent mwenye alipeleka mkenya Saudi Arabia, anapaswa kuwa anashugulikia mwili ufike Kenya, lakini yeye anaongea vile anataka. Nyinyi kama Wakenya wenye mko Gulf countries, ni kwa nini tusitredishe hii story ya Millicent Moraa mpaka mwili ufike Kenya, na pia hiyo ofisi ya Gilbert ifungwe kwa sababu inaonekana ni rogue agent, guys. Guys, kumbukeni, Millicent Moraa she was only 24 years old and she was from Nyamira County, if I'm not wrong. Na huyu ni mtoto wake mmoja ambaye alikuwa amemuacha. So Millicent Moraa ameacha mtoto mmoja, na Millicent Moraa mara yake ya mwisho ya kuongea na bwanake ambaye ni Simon Obuya ilikuwa date 14th July. Simon Obuya ambaye ni bwanake Millicent Moraa aliongea na
waliongea mwisho 14th of July. Kumbuka kwamba Millicent Mora alitravel date 17th March of this year, that is 2024. Guys, ni Wakenya wengi wenye tumewapoteza Saudi Arabia, na pia kuna msichana mwingine nimetumiwa picha yake, amekufia Oman, alienda Oman na mimba. Lakini that is a story of another day. Nitawaonyesha tu kila kitu juu tunatafuta watu wao. Na pia kuna Kemboi mwingine nimetumiwa wa Machakos County, amekufia Saudi Arabia but not yet confirmed, juu nilikuwa naambiwa na mamake ni mpost, at least tuone kama anapatikana. Hizo vitu zote nitawaekea. Na for those who maybe would want to communicate to me ama you would like to pass some kind of information to me, go to my Facebook page, The Ivano TV Foundation. And guys, differentiate between my group and my page. I have a group, I have a profile, and also I have a page. So, utaenda Facebook uandike The Ivano TV Foundation. That is where my WhatsApp number is. Kama unataka kuniambia kitu. You can also go to my TikTok account, The Ivano TV Foundation. Ukuje kwa inbox. Inbox yangu inakuanga open. Yeah. So guys, tafadhali nataka tu tradition hii story kwa sababu Millicent Mora hana wazazi, she's an orphan. So nataka tu tradition hii story. What they are requesting is mwili. Guys, sijui kama mshaweka matanga, munaweka matanga mpaka mwaka amuoni mwili kutoka Saudi Arabia. Agent anaongea vile anataka, mnataka tufanye nini? Sisi pia team strong, we are strong enough to tradition this Gilbert. Mpaka mwili, guys, mimi ile kitu yenye najua ni kama mwajiri, kama mimi niko Saudi Arabia na nimekufia Saudi Arabia na miaka mbili haikuwa imeisha, huyo boss ndio ako supposed ku repatriate the body of that victim mpaka ifike Kenya. Why is he unable to airlift the body of Millicent Mora? Si atume mwili tukuja tuzike, at least tujue mtoto tulimzika. Imagine guys, Millicent Mora alikuwa anatakwa na waiguru wake na wa nini? Ni wa ile mrengo mwingine. Alikuwa anamwambia niingize vidole. Anamwambia niingize vidole kwa kariva bitu inaje. Eh? Sasa Millicent vile alikataa. Alafu akaambia agent. Kumbe na yeye agent alipewa tu pesa kidogo ndio na yeye Millicent Mora auliwe. Ndio sasa Millicent Mora asichimbue hiyo siri. Kumbe yeye alikuwa ashatuambia. Bosi wa mwanamke atakutaka aje kimapenzi. My friend alimunyoa kariva between akamwambia niingize vidole. Hizi kitu ya uongo, ni kitu ya ukweli yenye iko. Bosi wake wa mwanamke. Hawa watu wako Saudi Arabia wako wengi sana wa ile mrengo ingine. Mumenifanya hata nikasahau na kuoga macho. This is very unfortunate, guys. We have to fight for our Kenyans who are working in Saudi Arabia. There are laws which are governing these Kenyans who are working in Saudi Arabia. Kindly go to Saudi Arabia labor laws and read all of them. They are there for you. So guys, kindly, let's come together and fight for the body of Millicent Mora to be airlifted back to Kenya. We are here, we are waiting the body to be buried so that we can be satisfied. And that rogue office of Gilbert Ifungwe with immediate effect. We are tired of these deaths in Saudi Arabia. Our Kenyans are being tortured, mistreated here in there in Saudi Arabia. What kind of business these agents are doing with Arabs? Are you guys doing human trafficking or what is this? Anyway guys, subscribe and let me know what you think about this video. Wenye wakuona video ndeni kwa Citizen Watch.